Baba, nipo mbele zako, nijalie, nitie nguvu. Uliniagiza niache shirika. Tazama Baba, nimeanzisha, lakini sijapata wafuasi. Kwa kuwa unaweza yote, naamini nitafanikiwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tumesikia wito wako ambao umeitwa na Mungu kwa ajili ya utumishi wako Baba. Sasa Baba, mimi nimeguswa nije kuwa mfuasi wako, na Yesu Kristo ameniongoza nikufuate wewe. Tafadhali Baba, nakuomba uniitikie kwa hili. Mungu, nyinyi mabwana ni akina nani? Mimi naitwa Leonard. Na wewe? Baba, mimi naitwa Luther. Hakika Mungu yuko nani? Amen. Na uzima wa milele ndiyo huu, kukujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukiingia katika maandiko matakatifu unaipata katika Yohana 17:3. Kwa msaada wa Bwana kwa usomi. Baba, Yohana 17 na mstari ule wa 3 nao unasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mekubali kumtumikia Bwana? Amina. Baba, mimi nimekubali, ila ninaomba moja ya chumba ambayo nisinigeli. Naomba nifunge nadhiri ya majaribio kwa muda wa miaka mitatu Baba. Hakika Mungu amesikia ombi lako. Amina Baba. Unafunga ya maisha? Naam Baba, mimi nimekuja naguswa ndani ya nafsi yangu. Naomba uniombee kwa Mungu, kwa Yesu wetu Yesu Kristo, nifunge nadhiri za maisha, nikamtangaze huyu Yesu Kristo milele, bila kujali nafsi yangu inataka nini. Basi tutulie mbele za Mungu ili niweze kufungishwa nadhiri za maisha. Tupiga magoti. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu, hawa watumishi wako wamekuja mbele zako, tunaomba Baba watie nguvu, majaribu na matatizo yanayokutana nayo kuwaokoa kila siku.
na mimi nimewatia nguvu na ombi langu nimesikia. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu yu nani? Shika na mvae. Huu ni msalaba wa pekee ambao Bwana wetu Yesu Kristo aweza kutufia ili tuweze kupata ukombozi. Kwenye kivuli cha msalaba unamuona, ndio kuna wokovu. Ukikutana na shida yoyote ile, Mungu anaweza hata kuacha kama, kwa sababu Mungu ndio msaidizi wako. Na kwa msimamo. Leo nalipo. Hii ishara ya pekee ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mweupe. Hivyo na Roho anapaswa kuwa mweupe unapofika. Amina Baba. Chukua na uvae vazi la kumtambulisha Roho Mtakatifu. Uwe mweupe kama Mungu anavyotaka. Popote uendapo, ufanye yaliyo kweli na haki. Mungu anatuamuliza katika dunia hii wapasa kumtumikia katika haki na kweli, na hiyo ni jambo la kujirudisha kwamba Mungu atenda haki na alivyoniagiza, na mimi nitaweza kufanikiwa. Nyote mpaka sasa hivi ni weupe. Sasa Ruthe, naam Baba. Hii hapa ni amani ya dunia. Baba, ndio amani ya dunia. Hii amani ya dunia. Hivyo, umejitolea kumtumikia Mungu masaa yako. Amen Baba. Nakuagiza, enendeni hapa Afrika nchini ya Tanzania, ukaanzishe shirika la Salvatoria inayotambua kwamba Mungu ndio mweza. Baba, tunamshukuru Afrika. Fundisha mataifa yote kuwa mimi. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitakaoona na kuanzisha kila mafanikio. Amina. Leo ni amani ya ulimwengu. Amina. Enendeni bara la Asia ama Asia, nchi inaitwa Saudi Arabia. Ukautangaze ulimwengu wa Mungu, kwa sababu sisi wa Salvatoria au shirika la Mungu ni Mwokozi, tumepewa jukumu la kutangaza Mungu afanikiwe kwa kila mmoja na apendwe na watu. Saudi Arabia. Mungu ni mwenye sana, sijawahi nikaona. Hakika nimesema kwenye kivuli cha msalaba ndio kuna wokovu. Mimi na usiogope baba. Mungu ni mwenye sana, sijawahi nikaona. Umevaa vazi la Roho Mtakatifu. Kile Roho Mtakatifu atakuwezesha. Mungu anasema aje hapa na wewe. Amen. Endeni kwa amani ya Mungu. Amen. Amen.
Yesu Kristo. Kwa mamlaka niliyopewa leo nimekuja kwa mashoko vyeti wanafunzi wa chuo cha Jordan ta shahada pamoja na udhamini. Nzito na kukunuku shahada ya rasilimali watu, enenda unawahudumia watu bila kubagua rangi wala kabila. Ya elimu, enenda ukafundishe mataifa yote. Ewe Sista Magdalene Evans Mwaipopo, na kukunuku uzamivu wa mazingira, enenda ukahudumie huko katika jamii yako iliyokuzunguka. Amina. Ewe Sheria Pale Katibu Shabu, na kukunuku na shahada ya utabibu, enenda ukawatibu watu wote. Asante sana. Amen. Hivyo basi, mtakaporudi kwenu, enendeni mkawahudumie watu wote bila kujali dini zao, rangi wala kabila, kama nilivyofundishwa na chuo cha Jordan. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Oh, my God.
Thank you.
Thank you.